kampuni ya Quality Group iko katika jengo la Quality Center Nyerere Road, kama nakwenda airport mkono kushoto. Tumefanya kazi Ijumaa, baada ya kuweka watu ndani Jumamosi saa 10 yale, kwa maana iko jana yake. Sasa kesho yake tukapata pasipoti 126. Hizi ndio zenye makosa. Tumechambua pasipoti 25, hauna vibali vya kufanya kazi, kwa hiyo unafanya kazi kinyume na utaratibu. Wote hawa hatua zitachukuliwa, watapelekwa mahakamani. Lakini labda nasema ukweli, hawa hawatapelekwa peke yao mahakamani, lazima Yusuf Manji ambaye ndiye mwajiri wa watu hawa, ambaye ndio mmiliki wa kampuni hii, lazima afikishwe mahakamani kujibu shtaka la kuajiri watu wageni wasio na vibali. Jana ilikuwa tumkamate alale mahabusu, na leo tumpeleke mahakamani. Bahati mbaya, wakati tunafanya zoezi la kwenda kumkamata, tukapewa taarifa kwamba amelazwa hospitalini hadi sasa. Mara tu atokapo, aripoti haraka ofisi hii ili tumuunganishe kwenye kesi hii ya kuajiri watu wasio na vibali. Hatutajali ukubwa wa hela yako, hatutajali cheo chako cha mahali popote pale, hatutajali kwa njia yoyote ile una mamlaka gani katika nchi ya Tanzania. Utakamatwa, utawekwa ndani, utajibu mashtaka.